Ladies and gentlemen, welcome to Loishoki Online TV. Ladies and gentlemen, welcome to Loishoki Online TV. Yeye tunakubariki Mfalme, umetuleta kama mtu mmoja kwa kusudi la kutusemesha. Asante kwa sababu uumbaji wako ndivyo ulivyokusudia kwamba kwa tarehe hizi tutakuwepo hana kusini. Wewe ni Mungu, mipango yako haipanguliwi na mwanadamu. Uhimidiwe kwa sababu kuzimu wanajua tuko hapa, si kitu kwamba tuko hapa lakini wanajua, lakini wewe ni Mfalme. Nitwalie utukufu, usa maisha ya watu wako. Tuhudumie tena mwanzo huu na iwe mwanzo mwema. Tupe msingi wa neno lako la kweli, kwa kuwa neno lako ni upanga unaokata kuwili na kuondoa kila aina isiyotokana na wewe. Damu ya Yesu Kristo ya agano jipya inainua juu ya siku ya leo, kaachilie nguvu zako na uwepo wako na upako wako, katika jina la Yesu, na watu wote tuseme amen. Naomba tukae. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hebu tufanye hivi. Niombe kama kuna kiti mbele yako kalia, ili aliyoko nyuma yako waweze kupata nafasi bila usumbufu. Kama kuna kiti mbele yako kalia. Kama kuna kiti mbele yako kalia. Ndio nimekupa mimi ruhusa wewe sogelea kiti. Hapa sio kwenye harusi, hapa ni kanisani. Naomba tuabudu kidogo, tusimame tumwabudu Mungu kidogo. Tusimame tumwabudu Mungu kidogo. Wale waimbishaji waje mbele, watuimbie wimbo wa kuabudu kidogo. Maiki zote zinafanya kazi, wewe waitu mbele. Kama hamtojali niimbieni wimbo wa niguse, ukinigusa nitakuwa salama. Naomba maiki. Haleluya. Haleluya. Oh
salama, mwambie Mungu asante. Shukuru tu kwa kinywa chako. Mungu yuko karibu nao wanaomtukuza, mwambie asante. Wengine walianza safari hawakufika, wewe umeanza, umefika. Mwambie Yesu asante. Jina lako lihimidiwe, jina lako litukuzwe. Pokea sifa Mungu kwa ajili ya ushirika huu. Asante kwa kutukusanya tena na kutufanya kuwa mtu mmoja. Asante kwa kuleta kila mtu kwa sehemu yake na kutoka kona yake. Asante kwa kutupa kuacha vyote na kukuandama wewe, pamoja na kwamba kwa mwaka ni mara moja, lakini kwa mara hii tu Mungu tukubali tena. Samson alikuomba mara hii tena, nasi kama wilaya Hanang Kusini tunasema mara hii tena. Kumbuka Mungu ni msingi tunaoweka kwa ajili ya wilaya Hanang Kusini, kwamba wanawake wamekubali kukutana, wasikutane kwa hasara. Mungu akawe limbuko. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Warumi, limbuko likawa likiwa takatifu na donge zima pia lote. Nasi tunaomba limbuko hili likawe takatifu, watu wako wafunguliwe, watu wako wakakuone Yesu, watu wako wakaone mkono wako wa shirika. Ondoa uchovu wa kiroho na wa kimwili, fanya vitu vipya ndani ya watu hawa, kama wilaya yao ilivyo mpya, wekeza vilivyo vipya ndani yao. Gusa maisha yule mama, gusa maisha yule binti, gusa maisha yule kijana, gusa maisha yule mtumishi wako. Ondoa uchovu wa kufikiri kwa akili zake. Weka Mungu nia ya kwako ndani yetu, ili tupate kuelewa na maandiko. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunainua damu ya Yesu juu ya ufahamu wa kila mtu. Tunateka nyara kila fikra, tunaangusha kila mawazo iliyo kinyume na neno lako, tunaangusha ngome kwa jina la Yesu. Tunaenda kinyume kabisa na kila nguvu za giza, maneno na kila hila za ile mwovu shetani, hila za upinzani katika ulimwengu wa giza. Kwa damu ya Yesu, mamlaka ya giza na wakuu wa giza wa majeshi ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho, tunakamata anga, tunakamata nchi, tunakemea mapepo, tunakemea roho ya uchovu, tunaondoa kabisa roho ya usingizi, roho inayenyima usikivu ndani ya watu wako, tunakemea kwa jina la Yesu. Shetani, achia anga hili, huna mamlaka. Achia ufahamu wetu, achia akili zetu, achia nafsi zetu, achia mioyo yetu kuimwabudu Mungu aliye hai kwa jina la Yesu. Na kwa damu ya Yesu tunatiisha kila mamlaka ipate kulitii jina la Bwana, maana imeandikwa, kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Kwa jina la Yesu na damu ya Yesu kanene mema, damu ya agano jipya, damu ya mwana kondoo. Kwa jina la Yesu tunainua kama dhabihu, tunainua kama sadaka roho za balaa na mikosi kwenye wilaya hii, tunakemea kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, roho za ajali, mbinu zilizotunga kuzimu, tunazikemea kwa jina la Yesu. Maagano mbalimbali, washirikina na wachawi, tunaharibu kazi zao, tunawafukuza waondoke mipaka ya Hanang hii, tunawatolesha kwa jina la Yesu. Tunafunga fahamu zao na fikra zao, tunanyamazisha kimya kila sauti ya kipepo, inyamaze na irudi kuzimu katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu ikatulinde na kututunza kwa siku zote hizi nne. Tunaziweka wakfu siku ya kwanza, tunaweka wakfu siku ya pili, tunaweka wakfu siku ya tatu, tunaweka wakfu siku ya nne. Damu ya Yesu katika majira yote ya siku zote nne tunainyunyiza, tukisimamisha mamlaka yako na utiisho wako katika jina la Yesu Kristo. Lango la kanisa hili na lango la ua, Bwana, likawekewa ulinzi wa kimbingu, makerubi na maserafi. Kila anayefika hapa akutane na moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Piga makofi na vigelegele kwa Yesu, mshangilie Yesu. Asante. Naomba ukae. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Unajua hatujaja kwenye msiba. Mnaelewa hatujaja kwenye msiba. Naomba mtabasamu kidogo. Hata kama umetoka mbali, umechoka, nisaidie kumpa jirani yako mkono, mwambie karibu kwenye uwepo wa Bwana. Mwambie acha nyumba imeshaiacha kule, mwambie karibu kwenye uwepo wa Bwana. Mshike na wa pili na watatu, mwambie leo umependeza kuliko jana. Mtikise kidogo, hata kama hujazoea, sio lugha nzuri sana kwako, lakini ndio hivyo. Mwambie mtumishi amesema, mwambie umependeza kuliko jana. Mwambie perfume yako ya leo nzuri. Mshike, mtikise kidogo. Unajua sio vitu umezoea kwa sababu tunakaa nyumbani kwako tu. Mshike tena na wa kushoto na wa nyuma.
Mwambie hongera, mwambie hongera, mwambie hongera, mwambie hongera. Shika wawili watatu, mwambie hongera. Shika wawili watatu, mwambie hongera. Wawili watatu, sasa hii uzidi hiyo dini yako. Kwa sababu inawezekana mmepandana kwamba tukae sehemu moja. Ndio, namna hiyo. Mwongeze na wa 4, mwongeze na wa 5. Namna hiyo. Asante. Umependeza kuliko jana. Wewe sio yule wa jana. Asante, asante. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Basi naomba tukae. Mungu wangu akubariki sana. Jina la Bwana libarikiwe. Tumepata siku nzuri tena. Binafsi nimshukuru Mungu kwa ajili ya kutupa uhai na uzima. Shukuru Mungu kwa ajili ya mwangalizi wenu. Kweli namfahamu kwa sehemu, lakini nimshukuru Mungu kwa ajili ya makamu mwangalizi. Shukuru Mungu kwa ajili ya wachungaji, katibu. Shukuru Mungu kwa ajili ya mwenyekiti wa wanawake. Mimi nilimuona siku moja tu, tena sio kwa kushikana mkono kwa mbali. Shukuru Mungu pia kwa ajili ya mwenyekiti wa awali wa wilaya zote 5, na amekuja leo pia yuko hapa. Mshukuru Mungu kwa ajili ya mama wachungaji. Hebu mama wachungaji wanyoshe mikono juu. Kipindi hiki si kwamba hatukujua kwamba wako, lakini tulitaka ujue tunapoishi. Roho Mtakatifu, asante, karibu tuhudumie tena. Tumishe roho na nafsi zetu kupata kuelewana maandiko. Katika jina la Yesu na watu wote tuseme amen. Tumepata neno. Kuna mtu anauliza jina langu. Mimi naitwa Roshod. Imeshatajwa. Huduma pia inaitwa Ebenezer Roshod Foundation. Wangapi wana kalamu na daftari na Biblia? Nilitaka nijue wasio nayo. Wasio nayo ni wangapi? Ili niagize wanunuliwe. Wainue mikono juu. Wasio nayo. Bwana hawako tena. Basi naomba kipindi cha pili baadaye uwe nayo, maana najua utaki kwa sadaka. Kwa hiyo kipindi cha pili baadaye uwe nayo, kwa faida ya kwako, ya leo na ya baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Tuna ujumbe ambao tumepewa kwa ajili ya kongamano hili linaloitwa Shilo, ambalo tunataka Mungu atusemeshe. Mwaka juzi nilipewa ujumbe kwa ajili ya wanawake wa Hana Kusini, ila sikupata mlango, na huenda ni wakati wa Mungu mara hii. Najua Mungu ana muda mfupi, ana muda mrefu. Miaka 1000 kwake ni siku moja, na siku moja ni miaka 1000. Kwa hiyo utaratibu wa Mungu sio utaratibu wa kwetu. Na ninamshukuru Mungu, sikuongea na makamu mwangalizi wala mwangalizi kwa habari ya kwamba nipewe mwaliko kwenye kongamano hili, lakini ninamtukuza Mungu kwamba wamenipa sisi kama huduma tuwe wakufunzi wa semina hii. Na niseme tu, kwa neema ya Mungu tutapokea kile anachotaka tupokee. Huwa mara nyingi tunamsihi Mungu, huenda ninyi kwenu tumewaombea kuliko Hana Mji. Hana Mji tulipokea ujumbe wao mapema tu, sio siku nyingi, huenda ni mwezi wa 5 mwanzoni, lakini ya kwenu tangu Januari. Mwishoni mwa Januari tulipokea ripoti ya kwenu, na bado tukaendelea kuombea mpaka sasa. Na vitu tulivyoshirikishwa na Mungu juu ya Hana Kusini, tukipewa vya kukuambia tutakwambia. Najua sio kila kitu utapewa kusema. Kwa hiyo kile tutakachopewa tukwambie, tutakwambia kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe niliobeba ama
iliyobebwa kichwa cha somo langu lina kichwa kinachosema tambua nafasi kama mwanamke aliyebeba kusudi la Mungu, ili utumie hiyo nafasi ili uwe chombo cha Mungu mahali ulipowekwa. Tambua nafasi yako kama mwanamke aliyebeba kusudi la Mungu, ili utumie hiyo nafasi ili uwe chombo cha Mungu mahali ulipowekwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tambua nafasi yako kama mwanamke mahali ulipowekwa na Mungu. Tambua nafasi kama mwanamke aliyebeba kusudi la Mungu, na utumie hiyo nafasi ili uwe chombo cha Mungu mahali ulipowekwa na Mungu. Ni maneno marefu kidogo, lakini yana sehemu ya kufupisha. Bwana Yesu asifiwe. Neno tambua maana yake una nafasi ila hujatambua. Mweka nafasi ni Mungu. Mpewa nafasi mwanamke. Mweka nafasi ni Mungu. Mpewa nafasi ni mwanamke. Na huyu mwanamke akitambua nafasi yake kama mwanamke, alafu amebeba kusudi la Mungu, kwa sababu katika ulimwengu wa roho kila mwanamke ana kitu kikubwa alichobebeshwa ambacho sio cha kwake, ni cha Mungu kwanza, ili kupitia hiyo nafasi na hiyo kusudi awe msaada kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Na si wengi sana wanapata ufahamu juu ya kwamba kwa nini niko mahali fulani. Ukimuuliza kila mwanamke, atakueleza mapito aliyo nayo, atakueleza hali anayopitia, atakueleza udhaifu alio nayo, atakueleza hali yake aliyokutana nayo. Hayo huwa hayamsumuni, kwa sababu mpango wa Mungu sio mpango wa mwanadamu. Mpango wa Mungu ni mpango timilifu wenye maisha ya sasa, ya baadaye na ya siku za mbele. Bwana Yesu asifiwe. Tambua nafasi kama mwanamke aliyebeba kusudi la Mungu, na utumie hiyo nafasi ili uwe chombo cha Mungu mahali alipokuweka. Sio umejiweka alipokuweka. Tambua. Hakuna vitu vingi nataka tuangalie kwa kipindi hiki, labda na kipindi cha baadaye tena kama Mungu atatupatia, ili tuangalie kwa nini mwanamke aliwekwa na Mungu mahali. Na hasa mwanamke akipona, tumeponya vitu vingi sana, kwa sababu tatizo lililoko kwenye jamii halifungamanishwi sana na wazazi wa upande wa kiume, linafungamanishwa sana na wazazi wa upande wa kike. Kwa nini? Biblia inasema shika sana sheria ya mama yako, wala usisahau mausia ya baba yako, akimaanisha kwamba sheria, wewe unaelewa sheria iko kwenye miundombinu ya Mungu. Ukishika sheria yangu, maana yake Mungu ukishika sheria yake utafanya yale anayotaka uyafanye, na utafanikiwa kulingana na jinsi alivyokusudia ufanikiwe. Haleluya. Sasa kama mwanamke ndio kapewa sheria juu ya kizazi, alafu ukimuuliza atakwambia ni hata sitamuliki, ni hata sielewi, ni hata niko hapa tu kama boya, ni
niko hapa kama takataka. Nimekutana na maneno hayo mengi sana, lakini nani huyu anayeongea na Mungu atamweka kwa sababu ya kuzungumza kwa namna hiyo? Kwa sababu kama angejua kwamba Mungu lengo lake la kumweka pale sio yale matamshi anayoyatoa ndio kusudiwa, kwa sababu kusudi lina nguvu zaidi kuliko matamko unayotamka. Haleluya! Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na umewahi kufikiri kwa nini mwanamke ana vita vingi? Hatujawahi kufikiri. Kwa sababu mwanamke ana kusudi. Shetani shabaha yake ni kupambana na mlinzi wa pale nje. Akishampata yule mlinzi, kuingia ndani kunakuwa rahisi. Haleluya. Haleluya. Sasa mwanamke ni mlinzi pale mlangoni. Hivi vitu vilivyoko ndani vyote, usalama wake ni mwanamke. Kanisa lolote ambalo wanawake wamejitambua na kujua kusudi la Mungu, kwa nini amekuweka kwenye kanisa mahali ulipo? Hawezi kufanya vitu vidogo. Sawa, tunasoma maandiko, mwanamke ni jeshi kubwa, lakini kutoka wapi? Kwa sababu andiko halipo kwa sababu sisi ndio tumeliweka. Andiko liko kwa sababu limelengwa na Mungu kuwekwa mahali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tuangalie malengo matatu. Kuna malengo matatu kwenye somo hili, na somo hili ni pacha. Kwa hiyo leo tuko kwenye B. Tutaka kufuatilia A, iko kwenye YouTube. Naweza kukuta kule tulipokuwa maeneo mengine. Malengo matatu. Lengo la kwanza la somo ni hili: Mungu anatafuta mwanamke atakayejitambua kuhusu nafasi aliyopewa naye. Mungu anatafuta mwanamke atakayejitambua kuhusu nafasi aliyepewa na Mungu. Maana yake na Mungu. Mungu anatafuta mwanamke atakayejitambua kuhusu nafasi aliyepewa na Mungu. Anatafuta. Weka alama kabisa kwa msisitizo, anatafuta. Kama ungekuwa mwandishi mzuri, pale tu anapotafuta weka koma na nukta, ili kuweka msisitizo kwenye hicho ambacho tutakwenda kuombea. Lakini lengo la pili, fahamu kuwa wewe sio mwanamke wa kawaida kama walivyo wanawake wengine duniani. Wewe sio mwanamke wa kawaida kama wao wa kawaida. Wewe sio mwanamke wa kawaida. Fahamu kuwa wewe sio mwanamke wa kawaida kama walivyo wanawake wengine. Fahamu kuwa wewe sio mwanamke wa kawaida kama walivyo wanawake wengine. Yesu Kristo asifiwe. Lengo la tatu, fanya bidii kutafuta kujua kusudi alilokuwekea Mungu. Kusudi alilokuwekea Mungu, na utumikie. Fanya bidii kutafuta kulijua kusudi alilokuwekea Mungu, na ulitumikie, ili umletee Mungu faida na familia yako nayo ifanikiwe. Haleluya. Fanya bidii. Sema bidii. Ndio. Fanya bidii. Fanya bidii. Hii fanya bidii maana yake nini? Maana yake usilale.
mtu atanielewa, lakini atanielewa. Fanya bidii kutafuta kulijua kusudi alilokuwekea Mungu na ulitumikie, ili umletee Mungu faida na familia yako nayo ifanikiwe. Amen. Yesu asifiwe. Amen. Sasa mtu mwingine akielewa hilo leo anaweza akafikiri mambo mengi. Afanya bidii. Si mimi nyumbani ni mwanamke. Hiyo sio kauli ya Mungu. Sijajua ulitolea wapi hiyo kauli. Fanya bidii kutafuta kulijua kusudi alilokuwekea Mungu na ulitumikie, ili umletee Mungu faida na familia yako nayo ifanikiwe. Tuna neno moja tumepewa kwa ajili ya kusimama na masomo yote tutakayokuwa nayo kwa siku 4. Neno tulilopewa ni kitabu kile cha Waamuzi sura ya 4. Ile sura ya 4 mstari wa 4. Tunaangalia mwanamke. Sema mwanamke. Sema mwanamke. Nisaidie kumwambia mwanamke aliyekaribu na wewe sio wa kawaida. Mwambie wewe sio wa kawaida. Wewe sio wa kawaida. Wewe sio wa kawaida. Kitabu kile cha Waamuzi niko mbele ya kitabu kile cha Yoshua. Sijajua kama masomo vizuri. Kitabu sio cha Yoshua, mbele ya kitabu cha Yoshua unakuta sasa kitabu cha Waamuzi. Waamuzi ni watu walioisaidia Israeli wakati ule kabla hawajatokea wakina mfalme Sauli na kadhalika. Neno la Bwana linasema, basi Debora nabii mkewe Lapidos ndiye aliyekuwa mwamuzi wa Israeli wakati ule. Sema amen. Sema amen. Huyu mwanamke hakuwa tofauti na wewe, maumbile kila kitu. Tunaona kitu kipi hapa, ama labda umesoma, huenda pia katika kusoma kwako hujatafakari. Mungu leo anataka kanisa ambalo ni wewe tutafakari neno hili. Anasema basi Debora nabii mkewe Lapidos ndiye aliyekuwa mwamuzi wa Israeli wakati ule. Neno wakati imebeba majira. Kumbe kuna majira na wakati fulani mwanamke atakuwa msaada wa mahali fulani. Kumbe kuna wakati fulani Mungu anakuinua ili uwe msaada, ili watu wengine kwa sababu ya utambuzi wako na kujua nafasi yako na kusudi la Mungu, hakuna mtu mwingine Mungu atataka kumtumia ila wewe Debora wa leo. Haleluya. Haleluya. Anasema huyu mwanamke jina lake anaitwa Debora, lakini pia ni nabii mke. Nabii mke sio mke wa fulani kwanza. Kwa hiyo swala la kuwa ni mke wa fulani lilingoja baadaye, wakati jina la utambulisho wa kusudi ndilo lilotangulia kabla ya dunia. Haleluya. Msikilizeni watoto wa Mungu mnaopendwa na Bwana. Kukuweka wewe hapo na mume wako, ila Mungu amekuweka hapo ulipo. Kukuweka hapo na familia ya kwako, kukuweka hapo ulipo na wazazi waliokuleta. Maandiko yanamwambia Yeremia, kabla sijakuumba nalikujua. Mwanamke unayenisikiliza, kabla hujaumbwa mbinguni walikujua. Wakakujazia vitu vya kiungu. Ndani yako ukabebeshwa vitu vya kiunabii ambavyo ni wewe tu utakayekuwa msaada kwa kitu fulani ambacho hakuna mtu mwingine angeweza kufanya, ila wewe mwanamke Debora uliyetambua kitu ulichobebeshwa na Mungu, utabadilisha mazingira, utabadilisha mtazamo fulani. Jamani, haleluya. Haleluya. Ukijua nafasi yako hautasumbuliwa na mazingira, kwa sababu mkewe
Lapidus alikuwa nabii. Kwa hiyo leo nabii ana sauti ya Mungu kwanza, kama vitatokea vingine, lakini sauti ya Mungu kwanza, jicho la Mungu kwanza, maelekezo ya Mungu kwanza. Mwanamke ni maelekezo ya Mungu kwanza. Mwanamke ana kitu cha kusema, jamani, katika hali hii kuna kitu mimi ninakiona, hata kama wengine hawakioni, lakini mimi kama mwanamke niliyebeba kusudi ninaona. Haleluya, Yesu Kristo asifiwe. Tukiona familia zimeyumba, hatutafuti Mungu, tutatafuta Debora amekosea. Wala Mungu ni mzigo nani? Kwa nini wasipewe wa baba? Kwa nini wasipewe? Kumbe huyu mwanamke kwa kuwa hajui tu nafasi yake, hilo andiko sikuandika mimi, lakini Mungu alitaka tulijue kwamba kumbe tukikosea mahali fulani, ule mzigo tutatwikwa sisi. Mimi mwanamke nitatwikwa ule mzigo, kwa sababu sikuelewa kwamba nimewekwa hapa kwa kusudi maalum. Nimebeba vitu ambavyo sihitaji kumuuliza mume wangu, nahitaji kumuuliza yule aliyeniwekea. Yule aliyekuwekea anaitwa Mungu wa miungu. Haleluya, nimesema amen. Kama ni Mungu wa miungu, kuna vitu vinakutegemea wewe. Sema amen. Kuna vitu vinakutegemea wewe. Sasa tuangalie kitu cha kwanza hapa. Mwanamke amebeba sura mbili kwa wakati mmoja. Sura mbili. Msema sura mbili. Sema sura mbili. Lakini mwanamume amebeba sura mbili. Sura mbili. Sura mbili. Tutasoma Biblia kwa sababu Biblia ni jibu. Sura mbili. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 2 mstari wa 18. Cheki sura inayobeba hii. Takusaidia sana. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 2 mstari wa 18. Kumbuka ni masuala ya uumbaji wa Mungu. Anasema hivi: Bwana akasema, si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Msema wa kufanana naye. Msema wa kufanana naye. Msema wa kufanana naye. Msema msaidizi. Okay. Wangapi wamewahi kujua kitu kinaitwa jeki? Ndio wanakuja jeki alafu gari linanyanyuka. Kina mama wamewahi kuona gari inasimama kwa miguu kwa imepigwa jeki alafu watu wanatoa tairi moja. Kina mama wangapi wamewahi kukuta? Ina ukubwa gani ile jeki? Eti ina ukubwa gani? Ndio nakupimia iko kama imaiki, hata imaiki ni ndefu, labda yenyewe ni fupi kidogo. Gari ina tani 10. Ikipigwa jeki ile tani 10 inanyanyuka yote. Ni sawa sio sawa? Unajua kinachofanyika, ile gari inakosa uwezo wa kujiamuru kwa sababu msaada wake umeshikiliwa na jeki. Mwanamke amepewa nguvu ya kubeba uzito wote uliokuwepo kwa mume. Yaani kila uzito unaoona mume wako anao, wewe ulipelekwa pale ushughulike na ule uzito. Haukupelekwa pale umchungulie na kujua anavyolala, anavyoamka, sijui anakoroma vibaya, sijui unajua huyu mume kwanza siku hizi nipiga kelele, hajaji mapema, akija amekuja kwanza mimi nimeshalala, akija wala haamshi hata. Unajua kuna ndoa nyingi nimekutana nazo, mume akija kwa kuchelewa analala sebuleni. Hakuna mtu anafungua mlango. Ila mlango wa sebule utakuwa ule mlango wa kuingia sebuleni utaachwa utalegezwa na kuna mahali kwa kuingiza mkono atufungue. Ila kwenda chumbani ataishia wapi?
Yesu asifiwe. Hivyo vyote ilipaswa iwe juu ya jeki. Jeki ni nani? Mwanamke. Amekuja amechelewa, ni jukumu la kwako kushughulika na kuchelewa kwake. Ndio maana wanaume, kama ukirudi nyumbani kwako mke wako akakuuliza ulikuwa hapa, usimwambie usinisumbue, anataka jibu. Ishini kwa akili. Hawa na wako wanataka jibu. Umekula? Ndio. Wapi? Kwa mchungaji. Anaenda chuoni, anapiga simu, eti mama mchungaji, mume wangu alikuja kwako, alikula eti. Ni jeki. Anashughulika na hali fulani, pancha isiingie kwenye ndoa. Jamani, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe mwanamke huulizi, amekuja ameshiba, unamwambia, akisema hodi ndio unavuta shuka unafunika pipi. Amesema pipi. Sio kweli, na mama mchungaji sio. Nyinyi mna kesi nyingi sana mnaletewa. Haiachie hela ya matumizi, ni sawa. Lakini wewe una sura gani pale? Si vema mtu huyo awe peke yake, nitamfanyia msaidizi. Jamani, haleluya. Kinachosaidia na kinachosaidiwa, kitu kimetoa nguvu. Sasa ukimkasirikia baadaye utamjii. Huyu anapewa msaada. Maana yake Mungu aliona yule Adam alipoumbwa akapewa kila kitu, akaongezewa, akapewa majina ya wanyama, akapewa kila aina, akapewa kumiliki na kutawala. Mungu akasema, Bwana nimemjazia hivi vitu vyote nilivyompa, hijapata pancha hii kitu, ngoja nitafute msaada. Mwanamke akatengenezwa awe msaada mahali ambapo iko shida. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Iko shida, na kwa sababu ya hii shida, namna Mungu alipokuwa anajali kazi yake, Mungu alifanya kazi yake. Biblia inasema, akasema kila kitu ni chema. Hebu sema ni chema. Lakini kwa habari ya mwanaume aliyemuumba akasema msaidizi. Hebu sema msaidizi. Kwa hiyo vitu vyote ni chema, ila mume msaidizi. Sasa namsaidiaje eti? Mungu akafanya kitu kipya kwa mwanamke. Jamani, amen. Sema amen. Shika jirani yako, mwambie msaidizi. Mwambie msaidizi. Mwambie msaidizi. Yeremia sura ya 31. Kama Biblia yako inayo. Jamani, amina. Mwambie jirani yako, mtumishi anakupenda. Mwambie mtumishi anakupenda. Mwambie usilale. Ukilala iko kazi. Na nitakupa kweli, kiona tu mtu anasinzia karibu yako, wewe nyosha kidole, nitakuonyesha kazi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Si vema mtu hayo peke yake. Shika hiyo point. Sijui alikuwa na baridi, akasema atatetemeka sana. Sijui alikuwa akilala haamki mapema, Mungu akasema ngoja nimpe mtu wa kumwamsha. Alafu wewe nyumbani kwako mume anaamka mapema kabla ya wewe. Yaani, wewe kufikiri mume wako anaenda kunywa chai mgahawani, anafika pale anaweka 4, anakunywa mlalo. Huyu mwanamke sio huyu unayeongea naye. Kwa sababu chai zote za mgahawani mlalo. Yasikia. Na Mungu amekupeleka pale ili ufanye kitu. Umlinde mtu. Jamani, haleluya. Kizazi hiki cha sasa, Biblia
Nikasema nikifananisha na nini? Wanawake wa sasa, hata saa hii kuna kitu kinaitwa teknolojia na sayansi inaanzia mbele kule nyuma. Kuna jiko za gesi, nimesema jiko za gesi. Bahati mbaya sana, jiko ya gesi haina majifu, haina mkaa. Hiyo naita bahati mbaya. Hajanisikia? Wewe sikiliza vizuri. Wewe ni mwalimu, sikiliza kwa makini. Haina majifu wala haina mkaa. Kwa hiyo haiwezi kukaa na ugali wako ukakaa pale ugali wa mume wako mpaka aje, na ukisubutu kuweka gesi kwa kupunguza, baada ya muda sufuria inatoboka. Ila bibi yako aliweka mkaa akasubiria mume wake mpaka aje ndio wake. Unajua kwa nini? Wewe unashibaga mapema kabla ya mume wako. Shika jirani yako mkono, ambaye ndio maana unenepi. Unenepi kiroho hata pia, kwa sababu kama unenepi kimwili, hata kiroho pia utapungua sana. Nani akamsubiri mtu anakuja saa 9 ya usiku? Kama vile Yesu asifiwe. Vitu vilivyokataliwa vikubaliwe tena. Vitu vilivyokataliwa vipate picha nzuri tena. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Msaidizi. Alipo Yesu wakati anataka kuondoka akasema, "Nifanye niondoke, na nitakapoondoka nitamuomba Baba mbinguni atawapelekeeni msaidizi mwingine." Wa kwanza yuko wapi? Mwanamke. Biblia ikishasema msaidizi mwingine, maana yake wa kwanza alishataja. Wa kwanza ndio wewe mwanamke. Wewe ni mtu wa muhimu. Wewe umefuatana na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu alipokuwa amelala, Mungu akasema tutamfanyia msaidizi mwingine. Maana yake mkosaji mkubwa ni mwanamke kwa sababu ya kutokuwajibikia nafasi. Ile nafasi ilipokuwa, Mungu akasema, Yesu tutakapokuwa nataka kuondoka kwa duniani, mimi ni Mungu lakini unaondoka, lazima tupatane. Tupeleke nafsi yetu ya tatu ikae duniani. Ndio tunayo ndani ya kanisa. Jamani, haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo mwanamke ni picha ya Roho Mtakatifu. Picha ya Roho Mtakatifu. Picha ya Roho Mtakatifu. Atamkumbusha ujachana leo. Atamkumbusha koti lako litakaa vizuri. Atamkumbusha naona kiatu chako kimoja kinatoa harufu, usiende na harufu. Siku hizi nyumba za watu zinasulia. Kina mama msituangushe. Nyumba zina carpet. Hawaruhusiwi kuingia na soksi zilizotoboka. Hawaruhusiwi waume zenu. Wanawake msituangushe. Wanawake tumeshawakubali, ninyi ni watu wakuu. Muna kitu kikubwa. Basi tuelekezeni, maana tumebeba mizigo. Mungu saidie. Hebu mbele makofi na kuelekea. Mwanamke ni sababu ya kitu kifaa. Haleluya. Mwanamke akikaa vizuri, sikiliza, ukiona wao wametoka huko nje wanatembea nyuma ya kitabu, maana yake wametoka kwa wanawake waliooa. Sijajua wako kama anatembea kama anakuja. Unajua sometimes una mume ambaye akienda hata julikana anaenda wanakuja. Kwa nyuma na mbele sawa. Asikia na mfano. Yeremia sura ya 31 mstari wa 22. Nakupa kazi ya mwanamke. Hebu mshike jirani yako mwambie pokea kazi ya mwanamke. Pokea kazi ya mwanamke. Unakuta tu umekaa kama kufuli iliyokataa kufulika. Huyu ni mwanamke. Anang'ang'ana tu. Unakunja huko kama unaenda kaburi. Wewe unaenda vipi? Kwanza mwanamke ni kwako. Tunakuta sebuleni umekaa kama unafikiri unamsima nyumbani kwenu. Kwani
31:22 anasema 31 tumepata jamani, haleluya. Hata lini utatangatanga ewe binti, hata lini utatangatanga ewe binti mwenye kuasi? Kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda. Halo, tuko kwenye kongamano la wanawake, tuko Shilo hoye, Shilo hoye. Wewe karagaba kaondoka, magoli yote yamekupata. Kama umekuja na upande mwingine, wewe tutakukula kama nyama. Wewe tuko kazini hapa. Wewe ni mwanamke yupi? Mungu anasema Mungu ameumba jambo, kumbe mwanamke ni jambo jipya. Biblia ukienda kwenye mifumo ya maandiko anasema apataye mke apata nini? Kitu chema. Naye atajipatia nini? Kibali. Kumbe ili sisi wanaume tupate kibali, ukisoma ile habari ya sifa ya mwanamke kwenye ile kitabu cha Mithali sura ya 31 unaelewa kabisa sifa ya mwanamke ni nini. Kwanza huamka alfajiri kabla hujaisha usiku. Huyo mwanamke anaamka. Halo. Wanawake wangapi niulize tu swali la ufahamu. Wanawake wangapi wanaachiwa hela na wakina baba nyumbani? Mikono ilitaka kuinuka alafu kaishia chini. Wanaopewa hela, yaani baba akiuza gunia anakuambia mama chukua hizo hela yangu. Akituma mtu ananunua mazao, mtatie mama hiyo hela haraka. Sio kama yuko tu, hata kama hayuko, mtatie hizo hela mama. Mama mnaogopa kunyosha vidole, ni hamna. Kumbe mjamii, kuna wengine wanachungulia katika kuleta moja. Kwa sababu wengi yuko mwanangu pale mdogo anayeachiwa hela nyumbani anaanza kupokea kila kitu. 1 2 3 4 5 5. Msema 5. Msema 5. Msema 5. Hapa kwa mtu kwa 5. Unafikiri nini? Jamani, tuendeni taratibu wala msiwe na haraka. Unajua tukisema kongamano la wanawake, tuangalie mahali tumepatwa na adui. Tuangalie maeneo muhimu ambayo tumepoteza wajibu wetu, tukapoteza vile vitu Mungu anapotaka. Okay. Nisikilize mtoto wa Mungu. Sijaanzisha somo hili kwa sababu ninalenga kitu kingine. Nacholenga, familia yako inakutegemea wewe. Mwanamke tuliyemsoma hapa anayeitwa Debora alikuwa ni mama mwenye watoto. Mwanamke tuliyemsoma hapa anayeitwa Debora alikuwa nabii. Mwanamke tuliyemsoma hapa aliyeitwa Debora alipigana vita akaisaidia Israeli. Mwanamke tuliyemsoma hapa anayeitwa Debora alitoa utambulisho kwamba yeye sio tu Debora, lakini yeye ni nabii mke, ana ripoti ya mbinguni. Mwanamke mwenye ripoti ya mbinguni hakuna kitakachokosekana kwake. Sema amen. Mwanamke mwenye taarifa ya Mungu hakuna kitakachoshindikana pia kwake. Kwa nini akishindikani? Kwa sababu ndani ya huyu mwanamke kuna vitu ambavyo yeye ndio atakayesababisha. Hebu sema sababisha. Haleluya. Kama watoto wanatakiwa kwenda shule, wanatakiwa wanawake waliojitambua ili wasimamie nafasi yao kwa uangalifu, ili wale watoto wasome, kwa sababu unapowekeza kwenye masomo ya mtoto wako unatengeneza kesho yako iliyo njema. Sema amen. Jamani, haleluya. Ukitengeneza kesho yako iliyo njema, uzee wako utakuwa mwema. Kwa sababu kila mtoto aliyesoma, hata kama haamini, lakini Roho wa Mungu atamwambia. Hata kama hagusi, Mungu atamgusa. Hata kama hataki kukutunza,
kurudishwa, kuna mahali napaswa kurudisha shukrani. Jamani, haleluya. Sasa huyu mwanamke ni aliyejitambua. Mungu ameumba kitu jambo jipya. Mungu ameumba jambo jipya kwa sababu mwanamke ana kitu cha kuweka kumbukumbu. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwenye jambo la pili. Jambo la pili. Kumbuka na kuwekea msingi leo. Kwa hiyo tumeshatambua mwanamke ni mlinzi. Sema mwanamke ni mlinzi. Sema mwanamke ni mlinzi. Jambo la pili, mwanamke ni wa kiroho. Sasa wewe sijajua uko kiroho kwa gani. Mwanamke ni mtu wa kiroho. Mwanamke asiyeomba, mimi namwangalia tu kama aliyetembea bila nguo. Haoni. Wewe mwanamke mzima unatangaza habari ya mume wako mpaka sehemu yote inajua. Mpaka wilaya yote inajua. Mpaka tarafa na yeye inajua. Unafikiri kwa nini Mungu amekuonyesha udhaifu wa mume wako? Unafikiri kwa nini hajakuonyesha siku zile kabla hajaoana? Mliko mnaangaliana wakati mwingine hata mnaelezana majina ambayo hatumii sitaki niyaeleze. Kila mtu alimweleza mwenzake kwa jina lingine. Mwingine akasema nikinywa hata maji na kutazama kwenye glasi, mimi sina shida na glasi. Nina shida wewe unajijua wewe ni nani? Mwanamke ni wa kiroho. Jamani, haleluya. Ufunuo sura ile ya 12. Mwanamke ni wa kiroho. Mwanamke ni wa kiroho. Sema amen. Na tutajua sasa hivi kwa nini wa kiroho. Mwanamke ni wa kiroho. Ufunuo sura ya 12 mstari mdogo wa 12, 13, tuanze na 13. Mwanamke ni wa kiroho. Na vita vyake ndio maana viko kubwa. Na mtu anaweza kukosea dakika moja, lakini anaweza kutubu haraka. Sio kama mwanamke unaingia naye vita. Anaweza kubadilika dakika moja. Jana alikuwa mchawi, leo kumkuta na sisi. Usinyooshe kidole, maana unajui mahali amekutana na Yesu. Huyo mwanamke. Kinapofika hata mahali Mungu anatafuta watu wa kuomba, hatafuti wanaume. Anasema tafuteni wanawake wanaojua kububujika machozi. Basi fikiri kwa nini Mungu hajakosea? Atakaomweza nisema mauti imepanda madirishani. Kwa nini pale madirishani? Lakini atakayesababisha huo mauti usiingie kwenye familia ni mwanamke. Ufunuo sura ya 12 mstari wa 13. Neno la Bwana linasema na lile joka alipoona ya kuwa ametupwa katika nchi. Na yule joka alipoona kuwa ametupwa katika nchi, nilifuata mwanamke yule aliyemzaa mtoto mwanamume. Mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai, yule mkubwa ili aruke aende zake nyikani, hata mahali pake hapo alishwapo kwa wakati na kwa nyakati na nusu ya wakati, mbali na yule na nyoka huyo. Nyoka akatoka katika kinywa chake nyuma ya huyo mwanamke maji kama mto, ambaye amfanye kuchukuliwa na mto ule. Nchi ikamsaidia mwanamke, nchi ikafunua kinywa chake, ikameza mto ule aliotoa yule joka katika kinywa chake. Joka akamkasirikia yule mwanamke,
akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wasishike amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza tu kwenye jambo hili la pili. Hili ni la kifamilia kabisa. Kama hujasomaga Biblia hii kwa picha hii, ona kwa picha hii. Huyu mwanamke ni kanisa. Vita vinainuka juu ya mwanamke, na maandiko yanasema Mungu anampa yule mwanamke mabawa. Kwa nini mabawa? Ili kumsaidia juu ya hali iliyotokea, juu ya shambulio ambalo nyoka kama shetani analiinua juu ya yule mwanamke. Na Mungu anafanya kitu cha kumpa yule mwanamke mabawa. Sio mwanaume, mwanamke kapewa mabawa. Kwa nini mwanamke ni wa kiroho? Wakati yule joka anapambana na yule mwanamke, lengo lake ni kuangamiza kizazi. Tunaenda sawa sawa? Lengo lake ni kuangamiza kizazi. Nisikilizeni kina mama. Tunafikiri tu kwamba watoto wetu wameshambuliwa. Tunafikiri tu kwamba kuna tatizo limeingia kwenye kizazi kipya. Tunafikiri tu kwamba kuna watoto wamekataa malezi, lakini hatujafikiri tukaangalia nyuma ya tatizo, kwamba hilo tatizo limetokea wapi. Na kwa nini wapi? Kwa sababu mwanamke alipewa kazi ya kulinda. Ulinzi ni wa kiroho, ulinzi sio wa kimwili. Jamani, haleluya. Na kama ulinzi ni wa kiroho, ulinzi wenyewe una nguvu. Vaeni silaha zote. Efeso anasema silaha tunazopaswa kuzivaa ni zile silaha za roho. Zile silaha za roho zilizotakazosaidia kuziepusha majaribu mbalimbali yanayekumba familia, yanayekumba ndoa, yanayekumba huduma, yanayekumba uchumi, yanayekumba maisha ambayo tulio nayo, yanayekumba kizazi chetu. Jamani, haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na huyu mwanamke, maandiko anasema anafuatwa na nyoka usiku na mchana, na huyu nyoka anajaribu kuruka amfuate yule mwanamke. Mungu anampa mabawa. Huyu mwanamke anapewa mbawa ili amshinde yule nyoka, akaruka. Maandiko anasema akaenda mbali sana. Jamani, haleluya. Lakini lengo la yule nyoka tunaelezwa kabisa. Ni lengo ni kuharibu uzao. Na kwa sababu sasa wanawake tunaozungumza leo mbele yenu, hatujajua kwamba vita vinavyotushambulia kwenye familia zinatokana na yule nyoka. Haleluya. Fikiri kama binti yako amepata ujauzito nyumbani, alafu ni mama mchungaji wako, unafikiri tu ukamchukia yule mtoto, ukamwangalia mara 5, ukasema ni nini hii kimempata huyu mtoto? Hii roho imetoka kwa wapi? Imeingia kwa wapi? Huyu mtoto nilimpeleka shule, tukapatana na mume wangu, huyu mtu aende shule, amerudi ni mjamzito. Huyu mjamzito ndio tuliokwenda kumsomesha. Mama, ni hujaomba. Shida sio mtoto, shida yuko nyoka nyuma yako. Yule nyoka kazi yake ni kupambana na uzao wako. Na mwanamke asiyeomba, hata majaribu yake ni mengi na ni hawezi kushinda. Ndio maana kwenye ndoa ya wapendwa, kwa sababu ya kukosekana kwa maombi, kule kuomba kulikopungua, hata hali yao imekuwa mbaya kuliko ya watu wengine. Haleluya. Shikilia nyaka. Mwangalie uso. Angalia uso. Mwambie kufanani na ya kiroho. Sijui mwambie vibaya, mwambie ufanani na kiroho. Wala sija kutokana. Mimi mwanamke mwenzako, ufanani na kiroho. Hajanisikia. Usiogope. Wanaume wote nimeshawaambia atakaingia tu mlangoni avae sketi. Basi. Kiroho tukishavaa sketi tuko na sketi zetu. Kufanani na kiroho.
Wewe mwanamke umebaki unanung'unika, umebaki unashangaa, unabaki unafanya vita kwa mwili, unabaki unachapa mtoto, unabaki unapambana pale nyumbani, unabaki unamtenga mtoto. Nisikilize, kanisa litatenga wasichana mpaka lini? Kwa nini msitutengee na vijana? Kanisa shida sio wasichana, shida ni roho na wafaka wa mama zao wakakosa nafasi ya kuomba Mungu. Tukimlingana Mungu hakuna jaribu litabaka uzao wetu, maana kwa Mungu yote yanawezekana. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima turudi kwenye nafasi yetu. Mama unakaa nyumbani kwa mume wako, mwaka umeanza, saa hii tunamaliza mwezi wa 6, hakuna siku nyingi, leo ni siku ya 23 ya mwezi na tunaelekea kumaliza nusu mwaka. Lakini nikikuuliza umeomba nini, watasema kuomba ndio nini. Mimi mwenyewe ni wakuomba, kwa sababu kila siku unaongeza dunia juu ya dunia, dunia juu ya dunia. Sisi ni watu wa kiroho, vita vyetu ni vya kiulimwengu wa kiroho. Hatupendi vita kwa namna ya dunia. Mungu hatuna kwa mwili, lakini kwa roho tumepewa nguvu. Ndio maana tukapewa kuwalinda. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli akajua mwanamke ni chombo dhaifu, sio chombo dhaifu, kwa sababu nikimpata mke wangu au nikimpata mke wa mtu, maana yake anaweza kuanguka toka akavunjika kama glasi. Nisikilize, huwa sio wanavunjika, wataweza kumwomba nyuma wakaendelea na huko tena. Kwa hiyo dhaifu ndio ongea. Chombo dhaifu maana yake msimzidishe roho. Jamani, amen. Nimesema amen. Kila mwanamke Mungu alimwekea awe lango la kiroho kwenye familia. Usipokuwa lango la kiroho kwenye familia, wewe unahakika kila uchafu shetani yuko, nyoka yuko. Nyoka yuko. Muulize jirani yako, mwambie nyoka yuko. Na kazi yake ni hila. Tunaenda sawa sawa. Nikimuuliza kila mwanamke hapa, hata tuma kiwango anawaona watu. Kama mwaka huu hujafukuzwa na nyoka, mwaka huu una bahati mbaya. Ila nitawapata 5 tu ambao hawajafukuzwa na nyoka. Wataona hawa na watu wote. Lakini kila mwanamke atakwambia mimi nataka nyoka eti. Yaani ni nyoka. Yaani shida ya nyoka, anajua kabisa umepoteza position. Nafasi yako umeiangamiza. Wewe umebakiza, umebaki kuzungumza. Sisi vitu vyetu sio ya kuzungumza. Hapa chini ya mijibu, mwanamke nyamaza. Hapa ukinyamaza utashinda hiyo vita. Mungu waje Mungu katika hii Bwana, jina lako litainuliwe. Haleluya. Nimesema haleluya. Ni kweli kwamba kibiolojia wanasema mwanamke anaongea maneno 7,000. Okay, hiyo ni biolojia. Tugeuze haya maneno hata kama yakasema ni 70,000. Wacha tuongee 70 kwa Mungu wetu. Kwa njia ya msalaba tupeleke hizo 70 kwa msalaba. Tukipeleka hizo 70 kwa msalaba, lazima tutapokea faida kubwa itakayopiga shetani. Unaona mtoto wako anapita tu, anapita tu. Mpaka siku anaolewa, hata yule kijana atakayeoa binti yako atasema sikujua yule mama kumbe alikuwa anaongea na mbinguni, kwa sababu nimekutana na binti ambaye anamcha. Haleluya. Nimesema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka jambo moja la makini sana, usitoka sahau. Ndani yako kumebeba watumishi ndani ya tumbo lako. Ndani ya tumbo la mwanamke ndipo kunapotokea watumishi. Ndipo kunapotokea wanaume watakaofaa mbele za Bwana. Ndipo watakapotokea makuhani. Makuhani hawatatokea kwenye nuru tu. Watatokana na tumbo lililomzaa kijana ama mwanamke shujaa atakayekuwa kama Debora. Alizaliwa na mwanamke aliyekuwa anamcha Mungu. Lazima kufikiri tena juu ya kuwa na nafasi kwenye mambo ya kiroho. Turudi kwenye mabasi ya Bwana, tusije tu kanisani. Wewe ni wanawake, hata wa kanisa hili tu, hata huko kwenye maasili, sijui kwenye matawi. Wewe mwanamke unaenda kanisani,
tena mwenyewe unafika kanisani wiki nzima hujaombea ibada, unakuja kanisani, alafu kuja kanisani unasema nimefika kanisa nimepoa, sio mchungaji wetu sisi sio anaenda kwenye protebo, anaweza kumwombea mchungaji kwa aache protebo. Ni mwanamke aliyejua zamu yake. Huyu mwanamke akijua zamu yake ataombea ibada, hapo mchungaji akitaka kwenda kunywa kahawa miguu yake itafungwa na yale maombi. Yale maombi akamwambia usiende kwenye protebo, usiende kwenye kahawa, kaa kwenye maombi, kwenye madhabahu ya Bwana, uwe na chakula cha mbinguni cha kutumisha. Haleluya. Amen. Nisaidie kumshika jirani yako, mwambie hata sasa Bwana niegemeze. Mwambie nisilolijua sasa nalijua. Mwambie sasa nalijua. Kwa hiyo mwanamke akijua nafasi yake, hakuna majaribu kwenye familia. Hakuna majaribu kwenye familia. Hakuna majaribu. Hakuna majaribu. Anasema kwa nini? Yakobo anasema kwa nini? Wewe unaomba hela, mimi kushangaa mtu unaomba hela. Eti mimi asubuhi anaamka namwambia baba sina hela ya kitu. Wewe ndio unaomba hela ya kitu. Wewe ni kabisa. Naongea na mtu. Naongea na mtu. Unaniachia eti hela ya kitu. Kwa kweli. Kwa kweli. Hii tairi nataka kuwa ngoi. Hii tairi ya gari. Okay. Yakobo sura ya 4. Cheki kitu tunachozungumza hapa. Anasema vita yatoka wapi? Huyu mtume Yakobo anasema vita yatoka wapi? Akasema humu. Amesema humu. Sema humu. Nataka upate lipstick. Siakroi. Nataka upate wanja. Okay. Sawa. Wewe nikwambie siri leo. Unahitaji hela hata kama mbinguni uweni. Hajasikia. Mimi sio mtu wa mwili. Mnahitaji hela, wanawake wananisikiliza. Mnahitaji hela hata kama mbinguni na mwili. Lakini sokoni simnaenda. Hajasikia. Sokoni simnaenda. Kwa hiyo hela simnahitaji. Sawa. Hela za sisi watu wa Mungu hazipatikani kwa kutumia hapa. Tafuta hela kwa mwili wakati wewe ni wa kiroho upate. Sasa sio somo rahisi sana. Na sisi wachungaji kila Jumapili roho atatusemesha kama maziwa. Lakini ng'ombe hawajala. Tutajua kamua maziwa. Maana kuna kazi ya Mungu na natakiwa iendelee. Na sisi wanawake tukifanikiwa kujua wajibu wetu na nafasi zetu, ndio tunaopaswa kumiliki hela kuliko wanaume. Hajasikia tena. Hajasikia. Okay. Tuchukue mimi ni mchungaji. Okay. Tunaenda na mke wangu sokoni. Tunagawana laki hizi. Kila mtu laki. Tukifika sokoni, cheki tabia zetu wanaume. Tukisema maiki shingapi, saa shingapi, muuzaji wa saa anasema 15,000 kwa bei yake. Unasikia leo lugha? Wangapi wamesikia leo lugha? Kwa bei yake. Kwani mshakuwa ndugu? Kwa bei yako, maana yake anakuonyesha kama ameshakupunguzia. Sisi wanaume tukishasikia kwa bei yako, tunafikiri tumeshapunguziwa. Tunatoa 15,000. Mwanamke anakuja, mke wangu anakuja. Eti saa shingapi baba? Mama 15,000 kwa bei yako. Bei yako kwani tukishaona. Mimi ni 15,000. Anaondoka. Mama wewe
ni shilingi ngapi? Lakini yule kitu langu sio la kwako. Yenyewe tunanunua 15,000 akasema punguza. Kwa hiyo mwanamke anaondoka anaambiwa mama wao na shilingi ngapi? Anasema unauza gani bwana? Anaondoka. Yule muuzaji anamwambia mama si leo tuongee. Anamwambia kama utakula 5,000 darudi. Shilingi ngapi? Muuzaji kwa kuwa ameshamkopa jitu langu kwa 15,000. Sasa sio usimuite jitu yeye wanaanguka akupiga na kubomoa. Wao mama wakanunua saa ile kwa shilingi ngapi? Lakini jamaa kwenye hela nani amebaki na hela nyingi? Si ni sawa? Tunakwenda kwenye nguo za watoto. Mwambie na wewe nguo za watoto wa kiume. Akifika kule wakati nguo za kiume watoto wa kiume inauzwa shilingi 10,000, shilingi 8,000, yeye akiambiwa kwa 10,000 ataki kuchelewa. Mama anamwambia akiambiwa 10,000 mama aenda kuzaa 8,000. Anasema kitu vya 10,000 na utaka siku mpaka 8,000. Yule mtu anamwambia njoo mama, subiri kidogo. Wewe niangalie kwenye simu. Sio anaangalia bei, anataka kukueleza. Mama anamwambia wacha mimi naenda haraka. Baada ya muda ile bwana anamuuzia shilingi 1,000. Nisikilize, wewe akili yako haifanyi kazi. Shilingi ngapi? Mume kanunua shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Kwa hiyo yeye ananunua kama ni kwenda kwenye kaso, kwenda kwenye 50. Yeye amenunua vingi sana. Tukirudi nyumbani jioni ametumia shilingi 50,000 mama. Mzee ametumia 200,000, amekopa na nyingine ile mnadai, akakopa na watu waliouza ng'ombe. Anakuletea pili nyumbani. Mama umetoa hela ilikuwa ndogo sana. Yaani nilipambana. Unaona hii sana aliniuzia kwa ajili yangu 15,000. Mama nini unaongea wewe? Hii hapo hapo 15,000. Ulikuwa na dawa kidogo, sio na dawa, wewe wa kiroho. Kwa uonekani wewe, unaonekana kwa sababu wewe una kitu cha Mungu ndani. Yaani wanawake tuna kitu cha Mungu ndani. Hicho kitu cha Mungu ambacho Mungu ameweka ndani yako, hicho kiinuliwa, familia yako itabarikiwa. Bwana atakuambia atakupa nafasi ya kuwa kipa wewe. Sema amen. Yesu asifiwe. Tumia nafasi sahihi. Sikae kama mtu umeenda unachungulia tu alafu unaondoka. Kwenye ndoa hapa kuchungulia. Alichokuunganisha Mungu. Shauri yako. Wewe tanganya na mahakama. Nenda mahakama zote watafungua lakini mbinguni bado imeshika. Hajasikia. Mahakamani watakusaidia kufungua lakini mbinguni ndio imekanzwa zaidi. Yaani ndio inafungua zaidi. Sisi unanielewa natongea. Sasa wewe unachopaswa kutumia, rudi kwenye position yako, rudi kwenye nafasi yako. Tembea kiroho, vitu vya kiroho viko tu. Bwana kafungua mbingu, Bwana kakupa vitu vya kwako. Haleluya. Yakobo namaliza alafu tunakwenda kuomba. Ndio kipindi cha kwanza. Nilitoa nifanye zote mbili. Roho atanisaidia. Sema amen. Mshike jirani yako, mwambie tunaendelea. Mwambie sisi tunaendelea lakini mwambie wewe watu umechelewa. Sio kwa kuja kwenye nafasi. Ile maana kufikiri mwanamke uso umekomaa kama mbeba magunia. Na kimaliza unabebaga magunia hata kubeba hata bega hapa. Uso umekomaa. Kwa kweli mafuta unajitahidi kupaka. Huo uso unaishi na mafuta. Moyo safi. Moyo wenye furaha ndio unaoisha uso. Moyo ukikona ndani ndio tunaona uso wako umekaa unamatuka. Wanawake ni watu wa kung'aa. Wanawake ni watu wa kupendeza. Wanawake ni watu wa kutamaniwa. Wanawake ni watu wa kujitengeneza. Mama usinywe mbele
kuonyesha malaika. Sema malaika. Weka dawa kidogo. Sio hauna safari kwenda mbinguni. Sio hauna safari kwenda mbinguni. Lakini watu wanaonekana kama wewe wa Yesu basi. Tukunijue. Amenishangaa. Ni shida tu ambayo hatujajua. Na unajua tulipookoka kila mtu alipokea wokovu. Mwingine aligusa tukio la Yesu akasema nimeshamwona Yesu. Wewe hapo utakuwa utembee na Yesu, kaa ndani yake. Biblia inasema mkikaa ndani yangu, maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote. Hata kupendeka unaomba. Hata kuwa mtu saa unaomba. Ni vitu vinaombwa tu. Ombeni lolote. Vipo vitu vimefungwa ambavyo ni mpaka umegonga mlango. Mungu akawapi kila kitu. Kwa sababu kuna vitu akikupa na wewe ukiandaa ukatembea. Mwingine kanisa la kumwombea Petro la Matendo ya Mitume lilimwombea Petro atolewe jela. Lakini Petro ametolewa jela bado hawaamini yale maombi yao. Sivyo ndivyo kanisa la sasa. Lisiwe nao mahali linapoelekea. Kuna mahali Mungu anatupeleka kama kanisa. Ni lazima tuvuke. Kuna saa ya kuvuka iko mbele yetu sahihi. Sema amen. Na hiyo saa lazima sisi tunaamue kwamba ni saa ya Bwana kununua wanawake. Tuende kwenye viwango vinavyoelekea katika ulimwengu wa kiroho. Mstari wa kwanza. Yakobo sura ya 4. Yakobo aina moja na mbili. Na Yakobo sura ya 4. Sura ya 4. Mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili. Neno la Mungu linasema, tasoma mpaka mstari wa 5 kama maandika. Anasema vita vyatoka wapi? Na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu. Sema yatoka wapi? Sema vita yatoka wapi? Neno vyatoka wapi nilitaka uwekee alama ya kuikunja kidogo. Vita vinavyotokea ndani ya mwili wa Kristo. Anasema vita vyatoka wapi? Na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyapo vita katika viungo vyenu. Mwatamani wala hamna kitu. Ndio shida iliyopata kanisa. Mwatamani wala hamna kitu. Dhambi itakayo kunizuia usiende mbinguni ni tamaa. Dhambi. Na haikupaswa ipate mwanamke. Ni kwa sababu tu mwanamke hajasimama kwenye zamu yake. Wewe unatamani nini? Eti sasa nifanyaje mtumishi? Tamani kwa njia ya ulimwengu wa kiroho. Uwe na nafasi ya kuongea na Mungu. Sio kwamba Mungu hana vitu vya kwao, anacho. Kwani Yesu alisemaje? Mungu anaona vyema kuwapa ule ufalme. Anajua kabisa tunayohitaji. Anasema msiyasumbukie. Hajasema msifanye kazi, ila msiyasumbukie. Soma Biblia yako vizuri. Wewe acha kazi, tutakutambua tu baada ya serikali itakubali. Na kodi zitahitajika. Mungu anachotaka ili tusiwe na vita, sio tuwe watu wa kuomba. Anasema maomba wala hamna kitu, maana maomba ni mbaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Tamaa zipi? Tunaomba vibaya kwa sababu hatupati mfumo wa kimaombi. Ukitaka mfumo wa kimaombi, mwanamke unayenisikiliza, omba kwa kupata mapenzi ya Mungu kwenye kile unachokiombea. Sema amen. Maana usitaka unachotaka wewe, taka anachotaka Mungu. Kile anachotaka yeye ndicho kitakachokupa na cha kwako. Kwa sababu ndani ya cha kwake cha kwako kipo. Ndani ya yale tunayoomba, kama ni ya mapenzi ya Mungu, ya kwetu pia itakuwepo. Hakuna mkulima asiyepewa maposho hapo. Sisi tukiombea kanisa, kanisa likaisimama imara, dhambi ikaondoka ndani ya kanisa, wachawi wakaondoka ndani ya kanisa, wanawake ndio tunaopaswa kuomba, maana Mungu ametupa kitu cha kimaombi ndani yetu. Sisi tukiomba, tutaleta mabadiliko yanayofanana na Mungu wewe tunayemwabudu katika roho. Haleluya. Sasa kwa
kanisani. Tunatafuta wachawi duniani, wamo kanisani. Lakini Mungu anasema, nani yupo atakayesimama? Nani yupo atakayeomba? Ni mwanamke. Yeye ndiye ametoa kazi ya kulinda usalama wa kanisa, ni mwanamke. Usalama wa madhabahu ni mwanamke. Mwanamke akisimama kwenye madhabahu akaiombea madhabahu, kile kitakachotoka kwa kuhani hakitakuwa cha kawaida, kitatoka kwa nguvu ya Roho Mtakatifu aliyeokoka kwenye ile madhabahu. Haleluya! Ndio maana WWK ina kazi ya kumtegemeza mtumishi. Nisikilizeni, kabla hatujapeleka vya kumtegemeza kwa dunia kwa jinsi ya mwili, tumtegemeze kimaombi. Sema amen. Kwa sababu tukimtegemeza kimaombi, tumekuwa tumemjenga kiroho kwanza, akipokea kwa mwili ni ongezeko. Sema amen. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Usikae bila kujua wajibu wako. Fahamu wajibu wako. Tumia nafasi yako sahihi ili wajibu wako umletee Mungu utukufu. Na kila mwanamke atakayesimama kwenye wajibu wake na kwenye nafasi yake, baraka ya Mungu haitampotea. Haitampotea. Mungu ana njia nyingi za kukutunza. Mungu haangalii hicho kishamba kako karogeka. Mungu ana uwezo mkubwa kuliko unachokiangalia wewe. Mawazo yake sio mawazo yako. Mawazo yake yako juu kuliko mawazo yako. Jamani, haleluya. Tuangalie jambo la mwisho, alafu tutakwenda kuomba. Jambo la mwisho. Jamani, amen. Sema amen. Shike jirani yako, mwambie amka. Mwambie amka. Mwambie amka. Mwambie amka. Amka baba. Wilaya inaanza na wewe mwanamke. Si vitu viweza. Nenda kwa wanawake, wana uwezo wa kuongelea juu ya mama fulani mchawi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Alafu Yesu anamuongelea sana. Ayo mama fulani bwana. Yule ni moto. Alafu Yesu angalia tena tu. Kitu chochote unachokiongea kwa muda mrefu unatupa heshima. Hajanisikia. Niliwahi kufundisha mahali, nikasema badilisha matamko yako, utabadilika mafanikio yako. Nenda sawa? Okay, kwa mfano unaua kifua. Kifua. Wanaita kifua. Okay, au na nini unaua ziwa? Mwanamke sasa ngoja. Kwa maana wanawake wana kifua. Wana maziwa. Sio maziwa kama ya kunyonya. Ziwa. Unaenda sawa? Ziwa lako linauma. Unaenda hospitalini wanakuambia kuna dalili ya kansa ya ziwa. Okay. Kwa nafasi yako kupaswa, yani unapaswa kumalizia pale pale. Wamesema nina kansa ya ziwa. Damu ya Yesu naifungia hapo. Mimi si Mungu. Mimi ni mzima. Alafu naongea siku nzima. Mimi ni mzima. Sema siku nzima. Sema siku nzima. Kukikucha kesho, kukikucha. Kwanza usiku utaota wewe ni mzima kwa sababu umeongea kitu. Mimi ni mzima. Mimi si Mungu. Mimi ni mzima. Mimi ni mzima. Mimi ni mzima. Sina hata ugonjwa. Tunaenda sawa? Kukikucha kesho asubuhi, kaangalia hata maumivu hayapo tena. Mtu mmoja akadaka akaenda na siku ya siku tukakutana naye. Akasema mtumishi, nilisema badilisha mazungumzo yako juu ya tatizo na mazingira yatabadilika na hali itabadilika. Yule mtu anasema alikuwa anaumwa mgongo kwa miaka 7. Anasema tangu pale akagundua yeye alikuwa anasababisha ugonjwa wake. Akaanza kusema mimi sio mgonjwa wa mgongo. Mimi sio mgonjwa wa mgongo. Mimi sio mgonjwa wa mgongo. Mimi sio mgonjwa wa
lakini mimi sio mgonjwa wa mgongo. Hata analala anasema lakini mimi sio mgonjwa wa mgongo. Hata akiamka usiku ile hapo kuomba anasema lakini Mungu asante kwa sababu mimi sio mgonjwa. Anasema akanena kwa masaa 36 anasema nimeangalia saa 36. Anasema lile tatizo hata silijui hata mpaka nikajisahau, mimi naendelea kunena tu, lakini sikuona nikafanya hivi wala simuche. Mimi nimeshapona. Akapona kabisa. Sasa wewe unaweza kuongelea dada aliyezini kuanzia Januari mpaka mwezi huu. Alafu Yesu mumwongelee. Kwa nini usiongelee ukoo wa Mungu? Mwanamke, sikiliza, ongea mabadiliko ya familia yako kulingana na jina la Yesu. Tumia jina la Yesu ili kubadilisha mazingira. Yale mazingira yanayozuia vitu visitokee, badilisha kwa jina la Yesu. Maana maandiko yanasema lolote mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote kwa jina la Yesu. Sema amen. Badilisha hali unayoiona kwenye familia yako kwa jina la Yesu. Tumia ile jina. Tumepewa ile jina. Jambo la tatu, Mungu alimuumba mwanamke na kumwekea mifumo unaoweza kumpa, mifumo inayoweza kupokea baraka kimatamko ili kitu kizaliwe ndani yake. Mungu alimuumba mwanamke akamwekea mfumo unayoweza kupokea baraka kimatamko ili kitu kizaliwe ndani yake. Mwanamke ni wajabu sana. Mwanamke, sema amen. Sema amen. Lakini nashukuru sana sababu ni mwanamke. Ndio yako anashukuru kwa sababu ni mwanamke. Angalia tena ndio. Nashukuru Mungu kwa sababu ni mwanamke. Shida yako unafikiri kuwa mwanamke ilikuwa kituko. Sio kituko. Wewe ni mtu mkuu. Sema amen. Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 12 na 13. Kuna mifumo Mungu ameweka kwa mwanamke inayoweza kuzalisha na kupokea kitu kimatamko. Tunakwenda kuomba alafu tukisoma tu mstari alafu nitakupa kitu cha kuendelea naye. Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 12 na 13. Biblia yenu inasema hivi: na itakuwa kwa sababu mwasisikiliza hukumu hizi. Kumbukumbu la Torati sura ya 7. Maana kuna mtu ameniambia bado sijafika. Kumbukumbu la Torati sura ya 7. Mungu alimuumba mwanamke na kumwekea mifumo unaoweza kupokea baraka kimatamko ili kitu kizaliwe ndani yake. Mstari wa 12, Kumbukumbu la Torati sura ya 7. Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 12. Anaweka Mungu mifumo ndani ya mwanamke. Anasema hivi: na itakuwa kwa sababu mwasikiliza hukumu hizi na kuzitunza na kuzitenda, basi Bwana Mungu wako atakutimilizia agano na rehema aliyowaapia baba zako, naye atakupenda na kukubarikia na kukuongeza, tena ataubarikia uzao wa tumbo lako. Sema uzao wa tumbo lako. Wanawake ndio wenye matumbo ya kuzaa, sawa? Si sawa?
Okay. Uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, nafaka zako na divai yako na mafuta yako na maongeo ya ng'ombe zako na wadogo wa kondoo zako katika nchi aliyowapia baba zako kuwa atakupa. Sema amani. Kumbuka ni tamko alilotamka Mungu, lakini anatamkia wao uzao. Jamani, amen. Uzao. Huu uzao uliwekewa ndani ya tumbo la mwanamke. Haukuwekewa kwenye tumbo kwanza, uliwekewa kwenye tumbo la mwanamke. Jinsi dunia inavyoendelea, maswali tutakayokutana nayo ni juu toka kwa Mungu ambaye lazima tutatoa hesabu. Ni kwenye matamko ambayo Mungu ameyatamka kupitia uzao wa matumbo yetu na haki ionekane. Jamani, amen. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Mungu mbinguni kuna vitu ambavyo ameshavitamka kwamba ndani ya mwanamke kuna vitu vitatokea vitakavyobarikiwa, vitakavyoongezeka, lakini ndani yao ili viweze kuwa vinahitaji maelekezo kutoka kwenye kinywa cha mwanamke kimaombi. Sema amen. Kinywa chako kitatengeneza system ambayo Mungu akaitumia ili kesho ya yule mwanamke isiwe ya kawaida, bali iwe ya kubadilisha ulimwengu. Ndio maana vita vikitokea havilengi mahali fulani, ila kwa uzao wa mwanamke. Na uzao wa mwanamke ndio tunaosemesha kwamba ni lazima tufike mahali pa kiwango pa kujua sisi ni bora tuliyotambua nafasi tuliyopewa, wito tuliopewa, heshima tuliopewa kama wanawake, nafasi tuliopewa kuisimamia. Sisi ndio tutakaosababisha ulimwengu ugeuke na kumwelekea Yesu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Simama mshukuru. Nilikuwa naangalia sana. Ninyoshe kidogo. Wakati umesimama, naomba niulize swali. Wangapi hawajanywa chai asubuhi? Wangapi hawajanywa chai asubuhi? Bwana sioni mikono. Tunaomba chombo cha sadaka. Wakati umesimama, tunaomba chombo cha sadaka. Tunaombeni chombo cha sadaka. Ladies and gentlemen, welcome to Loishoki Online TV. Ladies and gentlemen, welcome to Loishoki Online TV.